السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتكلم بإذن الله تعالى في هذه الدقائق المعدودة عن الدعوة إلى الله. Baada ya salam shekha kwamba ametusalimia tunajibu kwa kusema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shekha anasema kwa hii muda kidogo tutazungumzia kuhusiana na da'wa ila Allah, kulingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Shurut ad-da'wa ila Allah khamsa. Baada ya kwamba Sheikh amemhamidi Allah subhanahu wa ta'ala, anasema kwamba masharti ya da'wa ni matano. Ash-shart al-awwal, sharti ya kwanza, al-ikhlas, kuwa na ikhlas. La bud an tabtaghi بدعوتك إلى الله أن تكون هذه الدعوة لله، لا تريد مدح الناس ولا يعني مبالغ أو شيء من هذا. Hapana budi ya kwamba mtu anafaa kufanya dawa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwa ajili ya maslahi ya kidunia au kwa ajili ya kusifia na watu au chenginecho. الشرط الثاني، شرط ya pili، لا بد من العلم الشرعي، أن تكون ذا علم لا على جهل. Mtu awe ana ilmu, si anafanya dawa hali ya kuwa hajui. Naam. Ulabud an ta'rif hal al-mad'u, hal man tad'uhum, man hum haula yahud au nasara au majus. Na ujue hali ya wale ambao kwamba unawalingania, kama ni mayahudi au ni manasara au ni watu wengine. Hatta tasta'id lahum, hata ujiandae kwa ajili ya wao. Ash-shart ar-rabi' al-hikma wa hiya tariqat an-nabi sallallahu alayhi wa sallam, sharti yanne ni kuwa na hikma na hiyo ni njia ya mtume sallallahu alayhi wa sallam. Ash-shart al-khamis, sharti ya tano, as-sabr, kuwa na subra uvumilivu. Li anna ad-da'wa ila Allah fiha mashaq, kwa sababu kulingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala kuna taabu na shida. Qad tata'arrad lil-adha, huenda ukapata maudhi. Lis-sab lis-shatm, mtu akakutukana au akakutusi. Fala bud an tasbir, kwa hivyo mtu anafaa awe na subra. Idhan هذه شروط الدعوة الخمسة. هذه ndio sharti tano za da'wa. Tabtaghi biha wajha Allah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tatakallam bi'ilm la bijahl, mtu awe na ilmu azungumze kwa ilmu. Labud an ta'rif hal ha'ula madha ladayhim, kujua hali ya wale ambao kwamba unawalingania. Yani tadrus halat alqawm, ujue ile hali ya wale watu ambao kwamba unawalingania. Na'am. Ulabud min alhikma fi ad-da'wa, mtu awe na hikma wakati anapofanya da'wa. Wal khamis as-sabr an tatahammal al-adha wal mashaq fi hadha at-tariq, na la tano ni mtu awe na subra juu ya yale maudhi ambayo kwamba ataenda kukumbana nayo. La tufti, hakuna kutoa fatwa. Al-fatwa laha kibar al-ulama, fatwa ni watu ambao kwamba ni maulama wakubwa. Anta alayk an tubayyin ash-shay' alladhi tathiq minhu 100%, wewe juu yako ni kubainisha kitu ambacho kwamba unajua 100%. Ash-shay alladhi tashuk fi 1% hadha ma tatakallam fi, kile ambacho kwamba unashaka nacho achana nacho. La tufti, usitoe fatwa. La takhruj an al-mawdu', usitoke katika mawdu'. Faqat tatakallam fi at-tauhid, bas zungumzia kuhusiana na tauhid. Mahasin al-islam, zungumzia kuhusiana uzuri wa Uislamu. La tunaqish, la tunadhir, usifanye mujadala. Li anna al-mujadala wal-munaqasha ma'a al-kuffar qad ya'tu laka bi amr la tastati' ar-radd alayh, kwa sababu ukifanya munakasha au discussion na wale ambao kwamba si waislamu huenda wakakuletea jambo ambalo kwamba hutaweza kulijibu. An-nabi sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam, arsala mu'adhan ila al-yaman radiyallahu anhu, alimtuma Mu'adh kwenda Yaman radiyallahu anhu, da'iya ila Allah, kulingania watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhtara an-nabi sallallahu alayhi wasallam Mu'adh, limadha Mtume sallallahu alayhi wasallam alimchagua Mu'adh? Kwa nini? Li'annahu 'alim, kwa sababu yeye ana ilmu. Qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam 'an Mu'adh radiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kumwambia Muadh, a'lamukum bil halali wal haram, anajua zaidi kuhusiana mambo ya halali na haram. Idha lam yusil jahil, hakumtuma mtu ambaye kwamba ni mjinga. Thumma lam ya'mur an-nabi sallallahu alayhi wasallam Muadh radhiyallahu anhu bi an yajlis ayyam muhaddada, la, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumwambia Muadh kwamba aketi kwa masiku kadhaa anapokwenda, la'anna qad yahtaj hadha alqawm haula alaqwam alladhina tadhhab ilayhim yahtaju mathalan 10 ayyam fa anta tadhal 3 ayyam hadha khata wa tatrukhum, kwa sababu wale watu ambao kwamba anaenda kuwalingania huenda ikawa anamhitajia kwa siku 10 lakini ikawa yeye kama amemwekea siku 3 ikaleta shida. Thumma qad yahtaju la akthar min 10 ayyam mathalan, kisha huenda ikawa anamhitajia zaidi ya siku 10 hawa watu. Fil hadith qala lahu, katika hadith ameambiwa yeye, fa inhum ma ata'uk, iwapo watakutii watakufuata. Fa'alimhum anna Allah aftaradha alayhim salat, wafundisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewafardhishia swala tano. Ma maana hadha, nini maana hii? Istanbata alulama min hadha alhadith
أن معاذ رضي الله عنه سيمكث عندهم سيجلس معهم يعلمهم يبقى معهم لا يذهب معلماء ومفانيا استنباط يقول معاذ أتكتي نواو أو فندش علمه كوامدا فلاني نعم ولم يرسل جماعة من الناس أرسل واحدة ولا متوم صلى الله عليه وسلم هاكو توما واتوينجي ألم توما متوم موجة بكياكي معاذ ثم قال له كيشا أكامبيوا إنك تأتي قوما من أهل الكتاب يعني هؤلاء عندهم كتب منزلة من السماء التوراة والإنجيل kisha muadha aliambiwa kwamba wewe utaenda kukutana na watu ambao kwamba ni ahlul kitab watu ambao kwamba wana vitabu vyao kama vile Taurat na Injili عندهم علم وكنا علم عندهم حجج وكنا hoja عندهم شبه وكنا شبهه لم يقل له ناظرهم حكسمى متوم صلى الله عليه وسلم حكم معاذ نندا ukajadiliani na wao لان المناظره قد تفسد احيانا الدعوه kwa sababu hiyo mijadala huenda ikaharibu hiyo da'wa ماذا نصنع kitu gani ambacho kwamba tunafaidika muallimuhum at-tauhid kuwafundisha tauhid ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah njooni katika kalima moja ya kwamba sisi tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake idha kunt fi ad-da'wa غير المسلمين unapokuwa unalingania wale ambao kwamba sio waislamu wa alqa alayk ahad al-hudur mathalan shubha aw arada al-munawara alafu wapo mmoja akatoa shuba kitu ambacho kwamba itaingiza shaka katika watu madha tasna kitu gani utafanya taqul lahu intadhir ba'da an nafragh wa nantahi lana mumkin hadha bi shubha wahida yu'attil alayk islam alaf ahyana huenda ikawa yule mtu mmoja akaharibu yule mjadala wote taqul intadhir ba'da an nantahi ana wa anta sanatakallam ala infirad kwa hivyo katika hali kama hiyo vile ambavyo kwamba utafanya utamwambia yule mtu subiri tukimaliza hii da'wa tutakutana baadaye utazungumza na yeye lakini usimjadili hapo mbele ya watu naam wa aidan fi hadha alhikma fi ad-da'wa na pia mtu anafaa kuwa na hikma wakati analingania yani la yumkin an nukhatib al-kuffar bil-khitan mfano yani hufai kuzungumzia wale ambao kwamba sio islam masala ya kutahiriwa au tukhatib almar'a bilhijab au zungumzie mwanamke kuhusiana na masala ya hijab la tatakallam la tukhatib haula la an as-siyam wala an az-zakah wala an as-salah wala an tahrim al-khamr a'id min fadlik yani la tatakallam ma'ahum an as-salah wala an as-siyam wala an az-zakah usizungumze nao kuhusiana na swala ama zaka au haj au siyam usizungumze nao kuhusiana masala hayo wala tatakallam ma'ahum an tahrim al-khamr au tahrim as-sufur 'inda an-nisaa wala usizungumze nao kuhusiana na kuharamishwa pombe au mambo ya wanawake au mengineyo taqul sanatakallam faqat nurid minkum at-tauhid bas tasema kwamba sisi tunataka kuzungumza kuhusu tauhid peke yake رجل من الكفار جاء الى عالم من العلماء كنا mtu mmoja ambaye kwamba sio muislamu alikuja kwa mtu ambaye kwamba ni mwanachuoni وقال للعالم na akasema kumwambia mwanachuoni انه يحب الاسلام لكن ما الذي يمنع من الدخول في الاسلام حبه نسرع في السلام للخمر lakini yule mtu akaambia huyo mwanachuoni kwamba anataka kuingia katika uislamu lakini kitu ambacho kwamba kinamzuilia ni kwamba yeye anakunywa pombe na anataka kuendelea kunywa pombe العالم هذا لديه حكمه ذكي huyu mwanachuoni ana hikma hali ya juu lam yaqul lahu idha aslamt al-khamr alik haram wa limadha aw la tuslim hakumwambia kwamba haram khamr pombe ni haram na ukiingia katika uislamu bado itaendelea kuwa ni haram qala lahu aslim alimwambia ingia katika uislamu washrab al-khamr in shi't na wewe kunywa pombe unavyotaka dakhala fi al-islam aliingia katika uislamu qala lahu al-alim kisha mwanachuoni akamwambia qal anta al-an muslim akaambia sahihi wewe ni muislam اذا ترجع من الاسلام الى الكفر يقتلك السلطان ولي الامر akaambia kwamba ukirudi katika ukafiri basi yule ambaye kwamba ni kiongozi wa islam atakuua واذا شربت الخمر الان وانت مسلم لابد نجلدك akaambia kwamba wewe ukinywa pombe hali ya kuwa ni muislamu tutakuchapa mboko